Hawa wametoka nchi mbali mbali, wakiunganishwa na kitu kimoja, usalama wao na kuinua hali ya maisha ya wananchi wao. Sisi kama Wakenya pia, Mungu ametupatia nchi, nchi ambaye nzuri mara 20 kuliko hii tuko hapa. Lakini tukitembea ni kulia, ni kuiba. No, sisi hiyo tuko na ujuzi pia ya kuiba, ya kutukanana, ya kufanya mambo mengine maovu, ya kuleta ukabila. Jameni, let us learn from our friends, and I'm sure if we can, in a very short space of time, we can also transform our country.